ya game ya kesho kati ya Kagera Sugar na Young Africans. Kwako ni mchezo wa namna gani kwa timu zote mbili? Young Africans wakitoka katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa katika kiwango cha juu kweli kweli cha kutoa dozi nzito. Kagera Sugar nakabiliana mchezo wa namna gani, ama ni game mbili tofauti? Karibu hivi mida ya uwekezaji bado tunakwenda nayo. Unaweza ukaichagiza pia, sio yeah, mbaya. Ni mechi ambayo haina vitu vingi sana. Yanga anakwenda kushinda hii mechi. Anashinda. Anacheza na Kagera na Kagera Sugar, ndio. Anashinda hii mechi. Shinda. Rahisi kabisa. Mimi sitegemei kama Kagera wanaweza kuofa any resistance kwa Yanga. Mm. Yanga ni bora sana kwa sasa, the best team tulionayo kwenye ligi. Wamekuwa na pre-season bora, kwa hiyo mimi sioni kama kuna kitu chochote tunaweza kutegemea kwamba Kagera wanaweza wakafanya ndani au nje ya uwanja kuweza kumzuia Yanga. Kamanda, hebu tusaidiane. Hii ni kauli ambayo huwa inazungumzwa sana. Thabiti Kandoro aliwahi kuwa moja ya viongozi wa Yanga Africans. Hivi sasa wala nilikuwa sitaki tufike huko. Kama tumefika sawa. Tunachagiza. Hivi sasa yupo Kagera Sugar. Kwa nini wakati mwingine wadau baadhi wanachagiza kwamba viongozi hawa wakiwa kule inakuwa rahisi sana timu kushinda? Kwa nini hizi kauli zinaibuka? Angali tuziangalie dakika 90 uwanjani pale. Yeah, unajua kwenye kuna methali moja ya Kiingereza. Sasa sijui ni methali, sijui ni msemo. Wewe twende kazi tu. Ambao tafsiri yake ni kwamba yule, yani wewe huwezi kumjua mtu kama wewe sio yule mtu. Ndio. Yani it takes one to know one. Umeelewa? Yani ndiyo, mimi nikiwa mwizi nitawajua wezi wenzangu. Umeelewa? Kabisa. Au kwa mfano kama yani kuna watu, kwa mfano watu ambao wanafanya kazi kwenye maeneo ya intelijensia. Ukimtoa mtu ambaye ni intelijensia hapa Tanzania, yeah, ukampeleka Venezuela. Kuna uwezekano mkubwa kwamba akiwaona watu ambao ni wa intelijensia wa Venezuela, yeah, atakuwa na uwezo wa kuwatambua. Hata asipoambiwa kwamba bwana huyu Pablo hivi huyu vile, atakuwa na uwezo wa kuwatambua. Au ile kwamba wewe ukiwa mtu wa kawaida uwezi kumgundua mchawi. Lakini ukiwa mchawi, unajua kwa zamani kuna wale jamaa mtaani walikuwa wanafanya mazingaombwe wale. Sasa kuna mtu akatuambia kwamba bana, ukienda kwa mfano umevaa kofia kama ya Pablo hii, lakini umeigeuza, au ukienda viatu sendo kama hizi zangu hizi, umevaa ya kushoto, umevaa kulia, unakuwa unaweza kuona kile kiini macho ambacho anakuwa anafanya. Lakini sasa wewe mkai mpaka uje kujua mambo, kugeuza sijui kofia, kugeuza kuvaa viatu cha huku kule cha kule huku, inamaanisha na yeye una hiyo knowledge angalau ya vitu hivyo. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba it takes one to know one. Of course hayo ni masiara tu, lakini ukweli ni kwamba nadhani kwenye ligi yetu ile michezo kama ipo, wanaoifanya wanajuana, lakini na wako kila mahali. Yani tofauti labda ni kwamba wakati huyu anazidiwa, wakati ule anazidiwa yule, lakini ni mzunguko, ni cycle ile ile. Lakini kamanda, ukweli ni kwamba kwenye hizi club 14 zilizobaki, yeah, haiondoi uhalisia kwamba wapo Simba na Yanga. Of course. Yani hiyo haiondoi uhalisia. Lakini sisi tunachohitaji ni uweledi tu, uchukue nafasi. Na hata sisi tu hapa hewani pia, hapa Simba, Yanga, ni kitu cha kawaida. Tupo. Ni kitu cha kawaida na ukatazwi kwa sababu manake kamanda yeye hana shaka kabisa. Sasa kwa nini uongopea? Kamanda anafahamika. Kamanda ni Simba kutupwa. Kwa nini udanganya? Si Pablo anangatangata maneno. Unajua Pablo, vijana kama Pablo hawa tunaweza tukawaelewa kwa sababu wamekulia katika era ambayo labda utani wa jadi ulikuwa umepoa. Ndio. Kwa sababu kuna wakati ulikuwa kuna wakati unapoa, kuna wakati unaongezeka na vitu kama hivyo. Lakini all in all, ukiondoa haya mambo ambayo yanaweza kuzungumzwa, yeah, kwamba wakati mwingine mchezo unakosa integrity na vitu kama hivyo, sijui bahasha zimekwenda zimerudi. Hiyo ndio ubora wa Yanga. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.